Send to my friends. And you, quoi, il y a un peu de temps. Et il y a un peu de temps. Il y a un peu de you talk, I talk. Who here? Who? No, I'm not killing any wendy. On a man in blue, they band the blue. Mukamikia. Zome, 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 Zome. Mukamikia, Mukamanos in Muraki to me. Thank you, Namba. Sasa was a mere. Sanda. Thank you so much, MC Onayona. Habari zenu. Kama unaniona mali ulipo, nipungie tu mkono namna hii. Ah, nipungie mkono kafyu imetolewa. Mko sawa? Ah, nataka ongeze mtu aliye karibu na wewe mwambie. Oh, yani wewe itawaambia zangu. Wewe ndio utawaambia zangu. Aiyo kwa nyo tina ndudeti na ngowaya. Nyindie zeneta huu. Tino ndio mwe one wewe utawaambia zangu. One wewe utawakala kawadi ni kasia. Bisengo ngwai tsiengi tangale munesa. Azania. Ye ye. Ye ye. Ni ukulia yo nawe no to na songa. Ni ukulia yi ondu wona ndika na kwala bae. Tuna andima. Ni wa mana ngia windio. Au. No to na na gatolo. Ni bonye debo. Ukile go. Ni lo kile boko na mau. No. Nezikela. Thank you. Azanda. Nyeri muno unikalite sana nisingo. Azanda. Endi mwako, nengwe kia mundu mbete. Yeah. Ninara, nikalite sana nopweke. Azanda. Endi mwako, beo musiengo dimudoko. DJ. DJ. We'll be right back.
Sunday,